Fanikiwa kimaisha kama unavyofanikiwa kiroho. Usipende kuwazushia maneno waliokuzidi kiuchumi ili tu kutetea hali yako ngumu. Unaweza kuwaita Freemason kwa vile tu unataka watu wakuone kwamba ingawa umaskini bado unamcha Mungu. Tunapaswa kuamini kwamba hata kama kwa sasa tumepungukiwa, kuna siku tutabarikiwa. Katika Biblia walikuwepo wacha Mungu wahitaji, lakini pia walikuwepo wacha Mungu katika Biblia waliokuwa matajiri kama vile Ibrahimu, Isaka, Ayubu na Yakobo. Tunaposoma waraka wa 3 wa Yohana 1:2, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Neno la Mungu linatuonyesha hapa kwamba tuwe na uwiano mzuri katika mafanikio yetu ya maisha. Tusifanikiwe kiroho tu, lakini tuwafanikiwe pia kiafya, tufanikiwe pia kimaisha kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na mtazamo huo kwamba tunapaswa, kama tunavyokuwa vizuri kiroho, tunamcha Mungu, tumeacha dhambi, basi vile vile tuone kwamba vivyo hivyo tunapaswa kushinda umaskini na kuishi maisha ya mafanikio. Na kama tunavyoona ni dhambi kutenda Mungu dhambi, basi tuone kwamba hata kuishi maisha duni inawezekana pia kuna shida mahali fulani mbele za Mungu. Kuna maeneo hukui kwa sababu umeridhika na kumpa Mungu mipaka. Wakati mwingine unaweza kujikuta umempa Mungu mipaka kwamba akusaidie kiroho. Wewe kwa mfano, katika swala la upako, unaona kwamba kule kusimama mbele ukahubiri, ukaimba, ukatumika pale kanisani, madhabahuni, huo ndio upako peke yake. Ni vizuri, lakini unapaswa usimwekee Mungu mipaka. Tunahitaji huu upako uwepo pia nyumbani kwako. Upako ufanye kazi pia katika kuhudumia familia. Upako huu pia ukuguse kule mezani, watu wanapokula chakula, upako utende kazi. Upako uonekane mpaka jikoni. Upako uonekane mpaka kwenye ofisi na kwenye biashara yako. Kwa hiyo usimwekee Mungu mipaka kwamba atende kazi kwa eneo fulani tu. Mungu hatatenda zaidi ya wewe ulivyompa nafasi, hata kama ana uwezo wa kukusaidia. Katika Zaburi 78:41 Biblia inasema, wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba umempa mpaka Mungu na kumfanya Mungu ashindwe kutenda. Mungu anaangalia utashi wako na unavyohitaji. Kama Mungu anaona umeridhika na kiwango chako cha maisha, hata kulazimisha kubadilika. Ni wewe unayepaswa kupanua hema yako, kupanua mipaka yako ili Mungu atende zaidi ya hivyo ulivyo. Hata kama bado una mapito, kiri kwamba ni haki yako kupokea baraka. Unajua neno wokovu lina maana kubwa, sio ushindi tu au kiroho tu, lakini pia lina maana ya uponyaji, lina maana ya mafanikio, lina maana ya kubarikiwa. Kwa hiyo naomba nikushauri kwamba usilipangie neno wokovu likusaidie kiroho tu. Panua ufahamu wako na upeo wako kwamba kama Mungu amekupa ushindi wa dhambi, basi atakuwezesha ushinde pia madeni ulio nayo. Utashinda pia changamoto za kiuchumi. Utashinda pia matatizo ulio nayo katika maisha yako. Kwa hiyo wewe ndiwe unayeamua kuweka mipaka na kumsababisha Mungu ashindwe kufanya mambo makubwa katika maisha yako, ingawa yuko tayari kukusaidia. Hebu tuombe. Mungu wetu, tunaliinua na kulibariki jina lako kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Tunakusihi Mungu, wasaidie watu wako wawe tayari kubarikiwa katika maeneo yote ya maisha. Kuna watu wameweka mipaka na wameridhika kwamba ili mradi wanaweza kuimba na kuhubiri na kufanya kazi zako za kiroho, basi hiyo inatosha tu kwamba wamebarikiwa. Lakini Mungu, tunaamini unakwenda kuwasaidia watu wako wasiridhike kubarikiwa kiroho tu. Waone kwamba wanapaswa pia kubarikiwa katika maeneo mengine ya maisha. Maana bila hivyo watalemewa na madeni, watakuwa tegemezi, hawatasikilizwa kwa sababu wataonekana ni watu ambao hawaakisi Mungu wa majeshi, Mungu ambaye ni wa dunia yote, aliyeumba mbingu na nchi. Tusaidie Bwana na kuwasaidia watu wako ili maeneo mengine wanayofeli waone wema wako na nguvu zako ukiwapa ushindi pia. Wasaidie watu wako wafurahie mafanikio ya wengine pia ili waweze kupokea baraka badala ya wao wenyewe kujilaani. Kuna watu Bwana wamekuwa wakimuona mtu yeyote aliyefanikiwa wanamuita Freemason hata kama sio Freemason. Tunakusihi Mungu katusaidie, maana wapo watu hata wanaweza kuambia mtu ni Freemason, lakini hata ukimuuliza Freemason ina maana gani hajui, na wala watu wanaingizwaje hajui. Lakini wakati mwingine ni hali ya kutaka kujitetea kwamba hata kama tu watu maskini tunamcha Mungu. Nakusihi Mungu tusaidie kutetea watu wako Bwana. Katika Warumi 12:15 neno lako limetuambia, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Tusaidie tuweze kulia na wale wanaolia, lakini pia tufurahi pamoja na wanaofurahi. Tunapoona watu wamebarikiwa, tufurahi kwamba siku moja hata sisi utatukumbuka, badala ya kuwanyoshea vidole na kutaka nao washuke chini. Ondoa hii roho ya kishirikina na kichawi ya kutokufurahia mafanikio ya wengine, hata kama hatutafuti kuwaloga. Naomba neema yako ikamponye kila mmoja katika maisha yake. Tuwezeshe Mungu kutumia neno lako
kupata kanuni za kutusaidia kupata upenyo wa kimaisha, kama ambavyo tunautumia upenyo huo au mamlaka hiyo ya kiroho katika kuwaponya watu kiroho. Tumekuwa Bwana tukikemea mapepo na tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakiponywa katika matatizo mengi ya kiroho. Tunaomba nguvu hiyo hiyo itende kazi, watu waponywe pia dhidi ya umaskini, maana tunapokuwa hatuna pesa, hata kazi yako tunashindwa kuifanya. Tunawekewa mipaka na tunazunguka pale pale tulipo kwa sababu hatuna nauli, hatuna pesa za kwenda kufanyia huduma. Na hata tunapoenda inabidi Bwana tufanye kuchangishana kwa shida sana kwa sababu hali ya uchumi ni ngumu. Naomba Bwana umkumbuke kila mmoja na kumsaidia, kama anavyofanikiwa kiroho, afanikiwe pia kimaisha ili jina lako litukuzwe. Mungu nakuinua kwa sababu unakwenda kuwainua watu wako na kuwatetea na kuwapa mtazamo sahihi kuhusu mafanikio, kwamba wasirizike na maisha duni, waone pia kwamba hilo sio kusudi lako juu ya maisha yao. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako, na wakabidhi watu wako mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya usiku wa leo ambao tulikuwa tunalenga zaidi mahitaji ya kiuchumi. Mungu akubariki, karibu tena wakati mwingine.